Siku moja babu yangu alinambia aliota kuna mzimu au mfu ndio punde amefika ndani ya akhera, watu usema mbinguni. Akawa anazunguka zunguka kuangalia mazingira yake mapya. Wajua kule kila mtu anakuwa busy, kila mtu na shughuli zake. Kidogo hivi anakutana na mfu mwenzake. Akamtazama, anakaa familia hivi. Akamsogelea, wakawa naulizana, vipi wewe unatoka wapi? Huyo jamaa aliingia hivi punde akasema mimi natoka Kenya. Yule mfu mwenzake akajibu, "Oh, wewe ndio ule ulikuwa mkubwa kule miaka mingi?" Huyu mzimu wa Kenya akaitikia, "Eh." Akaambia, karibu sana. Mimi natoka Uganda. Nimekuwa hapa kitambo kidogo tokea mwaka 2003. Na kabla kuja hapa bahati mbaya sikuwa Uganda, nilikuwa Saudia. Nilikuwa nimekimbilia huko. Kabla hapo nilikuwa mkubwa pia kwa miaka 8 wakanitimua." Yule mwenzake wa Kenya akamwambia, "Oh, pole sana." Sasa huyu Mganda akamuuliza huyu mfu wa Kenya, "Sasa siku hizi kule Kenya nani mkubwa?" Kabla ajibu akapita jamaa mwingine ana vimiwani hivi. Akawasalimia hawa jamaa wawili, kisha kwa sauti ya upole akawauliza, "Jamani, nawasikia mnazungumza Kiswahili hapa. Labda nyinyi ndugu zangu au vipi?" Yule Mkenya akamuuliza, "Wewe unatoka wapi?" Yule Mtanzania akasema, "Bongo." "Huko ni wapi sasa?" akauliza yule Mganda. Huyu Mkenya akatingisha kichwa kusema hajui ni wapi huko. Yule mfu mwenye miwani akasema, "Huko ni Tanzania." "Oh," watu wawili wakacheka. Huyu Mtanzania akajibu, "Mimi nawajua nyote wawili nyinyi. Wakati mkiwa wakubwa mimi nilikuwa mdogo bado serikalini." "Sasa Tanzania ulikuwa unafanya shughuli gani kule?" yule Mkenya akauliza. Huyu Mtanzania akasema, "Nilikuwa mkubwa." Yule Mganda akashtuka. "Huko si ni kule kwa yule mwalimu?" Yule Mtanzania akajibu. Hawa ndio walioningatua." Yule mfu wa Uganda akasema, halafu akamuliza huyu Mtanzania kwa dharau, "Wewe ulikuwa mkubwa kweli? Waacha mzaha bwana." "Waacha mzaha." Akamuliza yule mwenzake wa Kenya, "Wewe ulitoka huko hivi karibuni, unamjua huyo?" Yule Mkenya kwa mafikira mengi akasema, "Nafikiri niliambiwa labda, lakini sikumbuki." Yule Mtanzania akadakia, "Mimi nilikuwa mkubwa kuanzia mwaka 2015 hadi nimekuja huku mwaka huu." "Oh, karibu basi." Yule Mganda akasema. Alafu Mkenya akaingilia naye, "Ala, kwa hiyo tulipishana mwaka mmoja tu? Manake mimi nilikuja huku mwaka 2020. Basi karibu tupunge unyunyu kwenye makao yetu ya milele." Basi naye akavuta kibao akakaa na wenzake wakawa napiga soga ya tafakari hapo.